juu ya hayo maji yote ambayo yanatiririka. Ndani ya siku saba tumepata taarifa kwamba hii kemikali ambayo inakwenda mpaka kwenye viumbe hai vilivyoko baharini ina madhara gani? Tujifunze hapa kwanza, usije tukakaa miezi miwili lakini watu wanaendelea kuathirika, lugha zinaendelea kuathirika. Kwa ndani ya siku saba kikosi chako kile kikachukua vipimo kimama tuletea majibu ya hayo maji yanayotiririshwa. Lakini jambo la pili, mtembelee kila kiwanda tukaone namna wanavyo treat hayo maji. Hapa nilikuwa nasikiliza, lakini hizi ni hadithi na wana discharge permit ambayo imetoka bonde. Ukaguzi ulifanyika mapema, lakini kadri walivyoendelea tangu wamepewa hiyo hicho kibali cha kudischarge maji, ni nani ameenda kufanya monitoring? Kwa lazima tuende tufanye ukaguzi within these 7 days. Tunataka tufanye hii kazi, basi tuwezi kuzungumza bali ya wesi. Nataka tufanye hii kazi, nataka tupate report. Kwa sababu hapo wako ambao wata comply, lakini pia maelezo mengine unaweza kukuta ile pondi iliyoko pale kwa ajili ya kucontain yale maji, ili yatoke maji ambayo safi lakini sio salama. Kuna njia zingine yale maji yanakuwa discharged, yanaingia kwenye ule mtaro. Sasa hii coordination haipo kati ya hao viongozi ambao mkaa mkubaliana. Na mimi sihusiki na kuwaambia mkakaa, no. Sihusiki. Hili ni jukumu lenu na ninyi kukaa mwone mnafanya nini. Sheria haijashindwa kutekelezeka. Labda sisi tulikuwa tunasimamia sheria, labda kwa kidogo tumelegalega. Kwa sasa na kuhakikishia hili tatizo, Mheshimiwa Waziri, ndani ya miezi miwili utalisikia. Na kama litatokea tena, basi kuna mtu atakuwa amejeruhiwa. Yaani kuna kiwanda kitakuwa kimejeruhiwa. Sasa kwenye kujeruhiwa kuna mambo mengi. Kiwanda kitajeruhiwa kwa kupigwa faini kubwa. Na nimesema ni kati ya milioni 5 na bilioni 10. Kujeruhiwa kwa pili ni kukifunga. Sasa si nia ya baraza kuathiri ajira kwa kiwanda ambacho kimeajiri. Si nia ya baraza kukatiza mapato ya serikali. Si nia ya baraza. Lakini inapobidi, afya ya mwananchi ni bora zaidi. Lakini sio tu afya, ushindani vile vile si sawa. Sasa mmoja ana teknolojia nzuri, mmoja amewekeza kwenye teknolojia nzuri, mwingine kaenda kuchukua kiwanda sijui kilikuwa kibiashara tupo huko China au wapi sijui, anakiweka kinatuturuzia sijui maji kinatoa hewa safi. Sasa hawa watu hata kama wanauza ile bidhaa, unamuonea huyu ambaye amewekeza kwenye teknolojia. Hiyo ni unfair competition kati ya wenye viwanda. Sasa hatuwezi kuwalau hilo. Sasa huyu ambaye ameamua kufanya biashara ya kweli na kuwekeza, basi awekeze kwenye teknolojia rafiki, ambayo hiyo teknolojia rafiki itunze mazingira, ihakikishe afya za wafanyakazi zinaboreshwa, lakini ihakikishe vile vile na wale wanaozunguka hawaathiriki. Kuna maji yanatiririka, hatujui precisely yanatoka kiwanda gani, lakini kwa akili ya kawaida upstream kuna viwanda vingi. Kuna kiwanda cha madawa, kuna kiwanda cha rangi, kuna kiwanda cha soda, kuna kiwanda cha mafuta, kuna kiwanda cha sabuni. Sasa maji yanayokuja barabarani huku kwenye karo la maji, storm drain wanaita barabarani, ni kitu cha hatari sana, ni mchanganyiko hatari sana.
bahati nzuri ulijionea mwenyewe.